Mtazamaji, biashara zimeweza kufungwa jijini Nairobi kutokana na maandamano ambayo yataandaliwa siku ya leo ya muungano wa Azimio Moja wa Kenya, muungano ambao unaongozwa na kinara Raila Amolo Odinga. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV. Tafadhali na kuomba zidi kupiga subscription. Biashara pamoja na maduka jijini Nairobi vyote vimeweza kufungwa baada ya Raila Odinga kuweza kutishia kuandaa maandamano yake ya duru ya tatu hapa nchini. Odinga ambaye atakuwa anaandaa maandamano yake wakiwa wanaongozana naye George Wajakoya, Martha Karua, Jeremiah Kioni, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, waliweza kusema kwamba watakuwa wanaandaa maandamano yao hadi kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto atakapowasikiliza matakwa yao ya kuweza kuwatetea Wakenya. Biashara zote kama vile maduka ambayo yanauza bidhaa muhimu jijini Nairobi vyote vimeweza kufungwa, huku maafisa wa polisi ndio wanaoonekana peke yake wakiwa wanashika doria, huku sasa Wakenya wakiwa wanaomba serikali kuweza kuingilia kati kuweza kufanya mazungumzo na kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kuja kuhakikisha kwamba yale maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini yanasitishwa na kuweza kuachwa, kwa sababu Wakenya wanazidi kupata hasara kutokana na vita vya viongozi wawili hapa nchini.